Karibu tena. Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Moja kwa moja tunaingia katika buswati letu la Kiswahili kama kawaida tukiwa na walimu wetu wa Kiswahili Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyagah. Asante kwa kuungana nasi. Bakari, naona saumu na kupeleka vizuri. Bila shaka nashukuru Mungu, alhamdulillah. Tuombe kwamba ifikapo Eid utaweza kutualika, maana hivi sasa uweze kutualika iftari. Tunaomba tu kwamba kufikia Eid labda corona itakuwa imeisha inshallah. Amina. Amina. Hebu sasa tuangazie lile neno ambalo watu nalipeleka mtaani kama kawaida. Pia nililiuliza kwenye mtandao wa Twitter, kifuniko cha chupa ya soda kinaitwaje? Joshua Muteti, asante sana kwa kutumia lile neno ambalo nimekuwa nikilijua, kisoda. Henry Orio anasema kipekee, rahisi sana leo. Mwingine Gadoni Karioki anasema kipeke. Eric Obinga anasema pekele. Mwingine hapa Derek Nando anasema pekele. Naona neno ambalo kila mtu analitumia. Hebu tuangalie mitaani walisemaje. Jina swa ya Kiswahili ya kifuniko cha soda yaitwaje? Bottle top. Juu ya chupa. Eh? Tunaita kofia. Juu ya chupa. Ninajua kama pekele. Kipekee. Chaitwa kibandiko. Kisoda. Kinyara. Najua tu kama kifuniko. Inaitwa kipengele. Bottle top ama chupa ya soda juu. Kifunikio. Ni kipekele peke yake. Tekere. Kiswahili kusema kifuniko. Pekele. Nakwambia kama mwalimu wangu wa Kiswahili kama hakukosea, ni kipurusi. Ah, wajua hichi Kiswahili kigumu maana. Bakari na Munene. Mimi nimekuwa nikijua ni kisoda. Kinaitwaje? Soda. Ni kwa sababu mara nyingi walikuwa wanatumia ni soda zilikuwa zinatumika. Mm. Na ina ambacho kinafungia juu. Sasa ni kizibo kile. Munene, kuna iko kifuniko cha chupa ya soda lakini kuna kile kifuniko kingine cha chupa mvinyo. Ya mvinyo. Kwa kweli kwa watu ambao wanapenda kutumia mvinyo aina ya wine. Mara nyingi utasikia mtu anakuambia kiziboya. Lakini ukweli ni kwamba pila ni aina ya kizibo. Kwa sababu kazi yake ni kuziba. Kiziboya ndio kinatumiwa kwa kile kifuniko ambacho mara nyingi huwa kinatumia aina fulani ya mti ambao unafinywa pale juu. Na kwa wengi ambao wanakunywa divai, kwa sababu hiki sana sana kinatumiwa kwa divai, lakini pia kuna aina ya mivinyo ambayo utapata wanatumia hicho kiziboya. Lakini mimi kwangu ni kizibo tu kama cha soda. Pekele ni neno ambalo nilikuwa nalitumia mtaani. Na Bakari. Lakini pia hiyo kizibo wengi sana anaita kete. Kwa maana ya vijikokoto vidogo vinavyotumiwa kwenye draft. Kama vile ukitumia kwenye draft, mchezo wa draft, wanaita kete. Aha. Sasa kuna pia kitu kimoja ambacho kimekuwa kikitumiwa tangu wakati huu ama msimu huu wa corona ulivyoanza. Kuna ile sehemu ambapo watu wanapitia kisha wananyunyuziwa dawa. Kwa Kiingereza tunasema disinfecting tunnel. Kwa Kiswahili tunasemaje? Tukienda kwa sisi tutapata maana halisi, lakini ni muhimu tu kwanza tuanze disinfectant nini. Disinfect na disinfectant. Disinfect ni kuambukua. Kwa hivyo ambukua maana yake ni ua vijidudu vya maradhi kwa kutumia kemikali. Kwa hivyo kutokana na hiyo basi hii inakuwa ni mashini ya kuambukua au mashini ya kiambukuzi. Lakini pia kuna neno lingine niliona mahali, kipukusi nadhani. Ndiyo, pia jina kipukusi linatumika kwenye dawa au kemikali inaua vijidudu. Naam. Na katika tukibakia katika huo muktadha wa kusafisha, kuna haya maneno mawili ambayo yameleta mjadala mkubwa hususan katika chumba cha habari. Kunawa. Kunawa ni kufanyaje? Ni kuosha tu mikono ama kuna maana nyingine? Labda niseme kunawa alafu Munene atazungumzia kuhusu kuosha au vipi? Sawa. Kunawa ni unapotakatisha viungo vya mwili, baadhi, sio vyote, vinavyoonekana. Kama nikitaka kunawisha mguu wangu, mikono yangu hususan kwenye vitanga vya mikono, basi nitakuwa na nawa. Ndio. Lakini kuna wale ambao wamekuwa wakijua kunawa ni ashakum simatusi kusafisha sehemu za siri. Labda nitamwachia Munene aeleze hilo. Unajua sijui kwa nini Bakari anatorokea hili, lakini ukweli ni kwamba mtoto mchanga wakati mwingine anajiendea haja.
anajiendea haja kubwa. Unasikia, nenda mnawishe mtoto huyo. Kwa hivyo anachukuliwa, anakwenda pale, atoke kwenye karai, alafu anasafishwa ili aondolewe uchafu ule. Kule ndio atakuwa amenawishwa. Lakini kumbuka kuna neno kuchamba kwa Kiswahili. Kuchamba ni kunadhifisha sehemu ya siri. Na nitasema kuchamba kwa nini? Sio kila wakati unapokwenda haja kubwa ama ndogo utatumia maji. Mathalan, ukiwa kwenye safari, basi limewekwa kando, mkaambua nyote pale kabla ya kikope, mkaambua shukeni, hamjabeba maji. Kuna wale wanakwenda, mnakimbia kichakani. Sasa kule mtakwenda kuna wavipi? Kwa hivyo mtakuwa mnachamba. Na la ole wako kama ulikuwa umekula chakula harusini, mazishini ama mahali pengine kikakuharibikia tumbo na hujabeba karatasi ya shashi, itabidi utafute matawi, na lazima ujue ni matawi yapi ambayo unatumia. Utachamba kwa kutumia matawi. Kuchamba kwa kutumia matawi ni kukokona, kwa sababu huna maji. Kwa hivyo wanaosema kunawa, sitakataa, lakini lazima pawe na maji. Lakini mara nyingi hatutumii maji, na ndio unapata pale ukienda katika duka la jumla ama supermarket, karatasi za shashi ama toilet paper zanunuliwa sana, hazitumiki na maji. Kwa hivyo pale ni haja uondoe uchafu katika sehemu hiyo, na utakuwa unachamba. Naam, Bakari, una lolote la kuongezea? Nilikwambia maana umeona mifano, mkubwa wa mifano iko vizuri. Siwezi kuongeza kitu kwa kweli. Naam, shukrani sana Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyagah kwa kutufafanulia kwamba unaweza kutumia neno nawa kumaanisha kuosha mikono, lakini pia kuna kunawisha, ambapo hususan ikiwa ni kwa watoto pia ni neno ambalo linaweza kutumika. Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada, na kuacha na wimbo huu wa msanii mpya katika kikundi cha Wasafi, Zuchu. Wimbo wenyewe ni Wana, naitwa Mashirima. Kapombe, usiku mwema.